imara. Na ile team yangu ya town ya jeshi ya Kamae, bomb squad to go gangari. Sawa sawa. Na mimi nataka nirudishie mheshimiwa Raila Amolo Odinga shukurani kwa sababu yeye ndio baba wa mababa. Yeye ndio father wa mafather. Kwa hivyo sisi hatutatishiwa. Majority leader, mimi nitasimama na wewe kwa sababu ulisimama na mimi. Nikikupigia simu unashika, una respond immediately with effect. Kwa hivyo mimi nataka niseme, muniwache niende kwangu, nenda nipapase bibi yangu hata kidogo. Sawa sawa. Kwa hivyo nashukuru watu wa Nairobi na wakili Omari. Wewe ni wakili jasiri. Wakili Greg, wakili jasiri. Wakili Osawe, wakili jasiri. Tuko na madamu hapa mrembo, tumesikia akimwaga maneno. Wakili pale akimwaga maneno. The young man pale anaitwa Wamboi ama nani? Kemboi yako hapa, kwa bi Kemboi. Lola mdogo, kijana mdogo, na kuombea mema kwa kazi yako ya wakili. Kwa hivyo watu wa media, mimi niko gangari. Na kwa watu wa Korogocho, mnajua mlinichagua ni wawakilishe. Na Korogocho sitalisha rada, kazi inaendelea. Sawa sawa. Niliwashukuru sana. God bless you. I love you. Asante. Kuna maswali? Hebu, hebu, hebu. Said about the charges that brought you to Kodiuri. Regret what you said. The regret nini na imbe, wakili amesema hiyo kitu haiko kwa law. Hii ni nchi ambayo tutawekwa tufungishwe midomo tudungwe mpaka mashindano. Wakili yako hapa, tuko na sauti ya kuongea, si ndio? Wakenya wakiumia lazima tuongee bwana. Na wakili kwamba kudefend, na nataka nimalize Omari, wale mapolisi ambayo wanatumiwa mimi nilikuwa nao, na wakasema raundi hii nchi imebadilika. Wakasema namna hii, Omari umekuwa ukiwakilisha mapolisi. Na wana kurespect zaidi. Kwa hivyo wamesema mapolisi, hiyo ujinga hawatambui. Ni yule tu wanachukua oda ndogo ndogo huko juu.